kuna watu hawajui jinsi ya kuzima na kuwasha kompyuta, unaweza usiamini. Kwa hiyo tip ya leo ya tujifunze kompyuta, nitakufundisha jinsi ya kuzima na kuwasha kompyuta, ni rahisi. Okay, twende. Okay, unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye PC yako, utafute button yenye kialama hiki. Ukiona hiki kialama, yes. Hii button inaweza kaa pembeni humu. Inaweza kaa pembeni humu. Au inaweza kaa huku kulia, lakini mimi yangu imekalia kushoto kutokana na PC, aina ya PC yangu. Aina ya PC yangu ni HP ProBook. Unaona? Hivyo kwa utawasha utabinya hii button. Kibinya hiyo button basi itaanza kuwaka namna hii. Unaona? Huwa inachukua sekunde chache tu kuwaka. Hiyo hapo basi tayari hapo utaingiza password yako kama umeweka password, na nilishafundisha jinsi ya kuset password. Utaandika hapo. Oh, ningeza password wrong. Okay, inaingia. Basi, ndio hivyo. Ukitaka kuzima kompyuta, unachotakiwa kufanya ni kuja hapa kwenye kialama cha window hiki. Utagusa hapo. Ukigusa utaenda kwenye power. Ukienda kwenye power, utaklik ya maneno yameandikwa shutdown. Kisha click itaanza ku shutdown kama hivyo. Ni rahisi tu. Unaenda kuzima. Tayari imezima PC yako. Then utafunika. Utaendelea na mambo yako mengine na kazi zako nyingine. Na vitu kama hivyo. It is easy. Okay. Bye bye. Make sure that you subscribe.